tuweze kuingia katika tafakari ya neno kwa sababu muda wetu ni mchache. Atuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunashuka na kunyenyekea mbele zako. Tunasii uwepo wako, uongozi wa Roho wako Mtakatifu, uwe nasi, useme nasi, tuongoze ili Mungu daima tuone mafanikio na baraka zako zikidhihirika kwetu katika kila siku itapoleo. Katika Yesu Kristo Bwana, kubali kutumia kinywa hiki kidhaifu kuyanena maneno yako matukufu yenye nguvu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno ambalo tutasimamia katika siku tano ambazo Mungu ametupa kibali linaongozwa na mstari unaotoka kitabu kile cha Mithali sura ya 12 aya ile ya 24 A. Maneno ya Mungu anasema, mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Lakini maneno hayo pia ningependa yasindikizwe na waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya kwanza na aya ya sita. Paulo anawaandikia Wafilipi maneno haya: nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataitimiliza hata siku ya Kristo Yesu. Nianze na habari hii. Siku moja nikiwa chuoni chuo chetu cha St. Max pale Buguruni, nikiwa nafundisha chuo cha wachungaji, niliazimia kwenda maeneo ya Buguruni, maeneo ya Ubungo, na ili nisisumbuliwe na foleni za Dar es Salaam, nikaamua niende muda wa mchana nikiamini kwamba kutakuwa hakuna foleni. Nikiwa nimetoka na gari yangu, ninafika maeneo ya Matumbi, nikakutana na foleni kubwa sana. Na kwa muda niliokuwa nimepanga, foleni ile tayari ilivuruga ratiba yangu. Kwa hiyo nikaanza kusononeka ndani ya moyo kwamba kwa nini foleni kubwa kiasi hiki. Nikamuuliza mmoja wa watu wanaopita, akasema huko mbele kuna DCM ambayo imekufa njiani, kwa hiyo ndio inayosababisha foleni. Kwa hiyo ikanisumbua ile hali. Nikaendelea kusogea polepole katika foleni. Kwa mbali nikaanza kuikaribia ile DCM ambayo imekufa. Nikaiona ni gari ambayo imechoka, nikaanza kulaumu haya magari mengine ambayo yamechoka, kwa nini yanaruhusiwa kukaa barabarani? Nikiendelea kukaa katika foleni, nikaanza kuwalaumu mpaka wamiliki wa magari. Hawa wamiliki wengine hata hawaangalii magari gani ya kukaa barabarani. Nikaendelea kulaumu, muda unakwenda. Nikaendelea kusogea. Baada ya muda nikaanza kulaumu mpaka madereva, kwa nini hawachagui magari ya kuendesha hata kama wana uhitaji. Nikaendelea kulaumu na kulaumu, nikiendelea kugadhabika ndani ya moyo wangu. Mudi yangu ikaanza kupotea. Nikilikaribia ile DCM, nikakuta kuna maandishi yameandikwa pale nyuma. Na mimi moja ya udhaifu wangu ni kusoma maandishi ya magari kule nyuma kumeandikwa nini. Kwa nilipokutana yale maandishi yameandikwa hivi, nimelaumu na kulaumu, maandishi yanasomeka hayakuhusu. Sasa nimeshalaumu na kulaumu. Nimeshalaani na kulaani. Maandishi yananiambia hata kama limechoka hayakuhusu. Yoyote vile hayakuhusu. Nikagundua moja ya mambo yanayotukwamisha, yanayotuondoa katika kufocus katika mambo ya msingi, ni kujihusisha katika mambo ambayo hayatuhusu. 2020, jiconnect na mambo yanayokuhusu, umuone Mungu katika viwango vingine. Maneno ya Mungu ambayo tumeyasoma yanazungumza habari kwamba mikono ya mwenye bidii itatawala. Mikono ya mwenye bidii itatawala. Wakati ninasoma na kutafakari maandiko haya, nikaanza kutafakari kwa nini mikono. Unaweza ukaangalia na ukaangalia na ukadhani ni mikono hii ambayo unaiona, lakini Biblia mara nyingi waandishi wametumia lugha ya picha. Wanaposema mkono, ni zaidi ya mkono, ni zaidi ya viganja, ni zaidi ya kile ambacho unakiona. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mkono wa Bwana haukupunguka. Haimaanishi kwamba Mungu ana mkono kama huu tunauona. Anaposema kwamba Daudi akaambiwa hutomjengia Bwana hekalu kwa sababu mikono yako imejaa damu,
Kama ungeikagua mikono ya Daudi katika macho ya damu na nyama, usingeona damu katika mikono ya Daudi. Lakini Biblia inapozungumza katika lugha ya picha kwamba mikono ya mwenye bidii, maana yake ni zaidi ya mikono ambayo tunaiona katika macho, maana yake ni utendaji wa mwenye bidii atatawala. Utendaji wa mwenye bidii atatawala. Na ninapozungumza maneno hayo, nikaanza kutafakari kuhusu habari ya kutawala na mahusiano yetu sisi wanadamu. Ukisoma katika maandiko vizuri, leo ninajenga msingi. Mwambie jirani yako, tunajenga msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika maandiko tangu mwanzo, utagundua ni mpango wa Mungu mwanadamu atawale. Ukisoma katika habari ya uumbaji, Biblia inasema siku ya kwanza Mungu akaumba jua, akaumba mwanga, akaumba mwezi, siku nyingine akaumba miti, akaumba mito, akaumba vitu mbalimbali. Ilipofika siku ya sita, ndipo akasema sasa na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Unajiuliza swali, kwa nini Mungu hakumuumba mwanadamu katika siku ya kwanza? Hakumuumba mwanadamu katika siku ya kwanza kwa kusudi maalumu. Kwa sababu huyu mwanadamu anatakiwa atawale. Atatawala nini? Mwanadamu hakuumbwa atawale ukiwa. Akatengenezewa vitu vya kutawala. Akatengenezewa mazingira ya kutawala. Ilipokamilika ndipo Mungu akamleta mwanadamu, akasema sasa nenda ukatawale samaki wa baharini, nenda ukatawale ndege wa angani, nenda ukatawale kila kitu. Nataka niseme hata siku tano utakazosimama mahali hapa, Mungu atashughulika na mazingira yetu. Turudi katika position ya kuweza kutawala. Turudi katika nafasi ya kuweza kutawala. Na kama utapenda kuandika mada hii, unaweza kuandika mambo ya kukusaidia kurudi katika nafasi yako ya kutawala. Mambo ya kukusaidia ya kuweza kurudi katika nafasi yako ya kutawala. Nimesema kwamba tangu hatua ya kwanza, kusudi la Mungu kwa mwanadamu, hakumuumba mwanadamu ili atawaliwe na ziki. Hakumuumba mwanadamu atawaliwe na magonjwa. Hakumuumba mwanadamu atawaliwe na hayo mengi ambayo yamemfunga. Na ndio maana Adamu baada ya anguko, Mungu aliposhuka, swali alilomuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Mungu macho yake yanaona kila mahali. Lakini kwa nini amuulize uko wapi? Sio kwamba yeye alikuwa hajui uko wapi, lakini ile swali lilikuwa lina maana kwamba Adamu, sikuoni mahali nilipokuweka. Nimekuweka utawale, na sasa mbona Adamu unatawaliwa na kichaka? Akasema nipo, nimejificha kwenye kichaka. Adamu, sikukuweka kichakani, toka urudi mahali pako. Tunawarudisha wote mahali penu katika jina la Yesu Kristo, ili kutembea katika safari ya kutawala kama jinsi Mungu alivyokusudia katika maisha yetu. Na ndio maana hata Yesu baada ya kufufuka, salamu aliyotoa ni hii. Akasema tazama, nimepewa vyote mbinguni na duniani, vipo katika miliki yangu. Alipoanguka Adamu wa kwanza, mimi Adamu wa pili ninawarejeshea mukatawale, mukatembee kwa upya katika hilo. Ndio kia jirani yako, muulize Mungu anakuuliza uko wapi. Na siku hizi chache, Mungu atusaidie tuweze kurudi katika position zetu. Mara kadhaa nimewaambia watu wengine kwamba unajua kuna wakati inawezekana umebarikiwa kwa namna fulani, umefanikiwa kwa namna fulani, lakini hujafika katika kiwango cha ukomo wa baraka zako. Ondoka katika maisha ya kurizika, jipime kwa baraka zilizoachiliwa ndani yako, kama jinsi Mungu alivyoweza kukutia katika maisha yako. Sasa ninapo yatafakari hayo, nikaguswa na andiko linalosema, nami niliamini hilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Tunaposafiri katika hali ya kutawala, andiko hili litusaidie, litusogeze katika viwango vingine. Maneno haya ambayo nimeyasema, ambayo Paulo aliliandikia kanisa la Filipi. Paulo, kwa nini aliwaandikia maneno haya? Kwamba nami niliamini hilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha. Kwa nini aliandika maneno haya? Mazingira ya kibiblia na historia inaonyesha ni wakati wa karne ya kwanza, wakati kanisa limeanza katika mji wa Filipi. Na likiwa kanisa limeanza katika mji wa Filipi, ambayo ni kazi njema Mungu aliyoianzisha mahali pale, kanisa lile likazungukwa na kila aina ya viashiria
vyenye kuonyesha kwamba kazi hii njema inaweza kufika mahali ikafa kwa sababu ya upinzani, kwa sababu ya changamoto mbalimbali, kwa sababu ya uchanga, kwa sababu ya mengi yaliyokuwa yanaipinga ile kazi njema. Wafilipi wakaanza kurudi nyuma, wakaanza kunyongonyea, wakaanza kukata tamaa. Paulo akawaandikia akawaambia, nisikilizeni Wafilipi, haijalishi mnapita katika changamoto gani, lakini mwenye kuanzisha hiyo kazi sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ataisimamia hata siku ya Kristo Yesu. Inawezekana asubuhi ya leo uko katika morning glory na nafsi yako imeinama, ukiangalia kazi njema ambayo Mungu ameweka moyoni mwako, viko viashiria vya kuona kwamba hii kazi inakwenda kufika mwisho. Nataka nikwambie, haijalishi watu wamenena nini, aliyeanzisha kazi njema ndani yako ni Mungu, na Mungu mwenyewe ataisimamia hata siku ya Kristo Yesu. Mungu mwenyewe ndiye Mungu mwenye kuanzisha kazi iliyo njema. Na nilipoyatafakari maneno hayo, nikagundua kitu cha msingi sana cha maana, kwamba hakuna mwanadamu, na hasa mwenye kumjua Mungu na kumpenda Mungu, akawa yupo tu jinsi alivyo pasipo kazi njema ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Sijui kama mnanielewa. Unajua watu wengi tunaishi, tunafika mahali unajiona kana kwamba huna faida yoyote, unajiona kwamba huna thamani yoyote, unajiona kwamba huna chochote. Lakini nataka nikwambie wewe unanisikiliza asubuhi hii, haijalishi wanaokuzunguka wanaona nini kwako, wanaweza wasione chochote, lakini Mungu anaiona kazi njema aliyoiweka ndani ya nafsi yako, anaiona kazi njema aliyoiweka ndani ya moyo wako. Mko watu ambao mna mioyo mizito kabisa, mmekata tamaa, mpo katika hali ya kurudi nyuma. Paulo anatutia moyo kwamba yuko Mungu anayeanzisha kazi iliyo njema kwa watu wake. Na ninaposema maneno hayo, najua kuna wakati unaweza ukakaa, iwe ni katika familia, iwe ni katika jamii unayoishi, unaonekana ni mtu ambaye hauna faida yoyote. Kama ni mke, hata mume anakuona ni kama ni mzigo tu wa namna fulani. Nataka nikwambie, wacha yeye akuone mzigo, na hiyo ni changamoto kubwa sana. Wakati mwingine wa baba tukisha kufanikiwa sana, tukafika katika level fulani, na pengine wake ambao tumewaoa hawajafika katika level za kielimu. Wewe ni dokta, wewe ni profesa, mke wako hajamaliza darasa saba, ukimwangalia unadhani kana kwamba ulikosea kumuoa yeye, unadhani kwamba ungetamani upewe fursa ya kuchagua tena kwingine kwa upya, kwa sababu wewe ni dokta. Ngoja nikwambie, wewe mama ambaye unakaa katika hali ya kusinyaa, katika hali ya kurudi nyuma, nataka nikwambie, inawezekana kabisa udokta wa mume wako umekuja kwa sababu ya kazi njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo kaa sawa sawa, ukiamini ni kupitia wewe familia imeweza kufika mahali ilipo. Hamujawahi kushuhudia kuna familia ambazo zilikuwa zinakwenda vizuri, zinabarikiwa, wababa wanainuliwa vizuri, walipoona kwamba wameinuka pa kutosha, wakawaacha wake zao, kutoka pale wakashuka walipoweza kushuka. Haubarikiwi kwa sababu ya elimu yako, unabarikiwa kwa sababu ya unayeambatana naye ni nani katika hii ndoa anayesimama na wewe. Nataka nikwambie, inawezekana wewe sio dokta wala sio profesa, lakini kazi njema ya Mungu iliyo ndani yako ni zaidi ya udaktari na uprofesa, ni zaidi ya yote yanayoonekana katika jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ninaongea na mtu akanielewa mahali hapa. Nataka utoke usogee mahali pengine pa kujithamini. Haijalishi wanadamu hawakuthamini kwa kiasi gani. Na kwa hiyo si unabusu kuzungumza eneo hili. Kuna kina mama wengi sana, Mungu ameweka talanta za ajabu ndani yao, ameweka baraka za ajabu ndani yao, lakini kila siku ameishi maisha ya kujikataa, kujiona kwamba hawafai. Unajua baba mchungaji Fupe, kuna wanandoa wa kina mama wengine wapo katika ndoa kama wamepanda gari la lifti. Ushie kupanda gari la lifti? Kama ushie kupanda gari la lifti, nipungie mkono. Hata mimi nishie kupanda mara nyingi. Unajua ukipanda gari ya lifti unakuwa mnyenyekevu kuliko mwanafunzi wa kipaimara. Ukipanda gari ya lifti, aliyekupa lifti, hata kama okay, sasa hivi kuna wimbi kubwa sasa hivi kati ya Simba na Yanga. Si unajua? Unajua wananchi wana shida sana. Hawa Yanga wana shida sana. Si unafahamu kama wapo? Wana shida sana. tunaendelea na neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mazingira kama hayo, kama umepewa gari ya lifti, aliyekupa lifti kama ni Yanga, wewe hata kama ni Simba, akisema kwa kweli Yanga wanacheza, hata kama wamefungwa tatu bila, unasema kweli wanacheza, kwa sababu upo katika gari ya lifti. Ukiwa katika gari ya lifti, hata ukipitishwa kituo,
unasema nilikuwa nashuka hapa panitaka nipitie dukani maduka ya upande huko ili usimkwaze aliyekupa lifti. Wako wanandoa ambao wapo katika ndoa zao wakina mama, kama mupo katika gari ya lifti, kila mnachoambiwa ndio nitafanya hivyo kwa msaada wa Bwana, nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Hapo ni kiti ambacho Mungu amekupa ni cha kwako, hiyo sio gari ya lifti. Kaa ukiamini iko kazi njema ambayo Mungu amekusudia mahali ulipo. Iko kazi njema ndani yako. Wanadamu wanaweza wasione. Yanataka mwaka wa 2020 kama uishi katika hali ya kuto kujithamini, sema ndani yangu nina kitu cha tofauti hata kama wanadamu hawakioni, na mwaka huu kitakwenda kudhihirika katikati yao, kitakwenda kudhihirika katika jamii inayotuzunguka. Unajua, unaweza ukawa umezaliwa pasipo mpango wa wanadamu. Kama nizungumze neno gumu hapa. Kuna wengi nimekutana nao ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Wanadhani kwa sababu wamezaliwa nje ya ndoa basi hawakuwemo katika utaratibu wa kuja duniani. Unaweza ukawa umezaliwa nje ya ndoa, lakini hiyo haimaanishi kama umezaliwa nje ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu upo katika maisha yako, kusudi la Mungu limo katika maisha yako. Madamu Mungu ameruhusu ukaja duniani, iko neema aliyoiweka ndani yako. Iko neema aliyoiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawaandikia wa Filipi, haijalishi mnapita katika changamoto gani, haijalishi mnapita katika magumu kiasi gani, yeye Mungu aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Iko kazi njema. Ni kawaida kujiona kwamba hauna kitu. Hata mwaka wa 2020 ukiangalia, unajiona kwamba hauna kitu. You have nothing to add. Lakini nataka nikwambie, wanaokudhania hauna kitu watakuja kukwambia jina la Bwana lihimidiwe na utukufu wake uzidi kuinuliwa. Kuna watu unahesabiwa sio watu. Unajua kitu kibaya sana. Wewe ni mtu alafu unahesabiwa sio mtu. Ushawahi, mimi nishashuhudia mara kadhaa. Mnakwenda kwenye vikao sivyo vya harusi, mmeshafika watu 15 afu nasema tunasubiri bado kidogo, tusubiri dakika 10 kidogo kwa sababu watu bado hawajatimia, watu bado hawajaja. Ishe kukukuta hiyo. Umewahi kikao saa 10, wewe umewahi pale saa 8:30. Kufika saa 10 kasoro mko karibu watu 15. Saa 10 kamili muda wa kuanza kikao, anainuka mmoja anasema najua bado watu hawajafika, tuendelee kusubiri kidogo. Alafu unaangaliana watu hawajafika. Mukisha kuangaliana dakika chache, anaingia mtu mmoja akisha kusalimia, baada ya kusalimia sema nadhani sasa tumetimia tuanze kikao. Yaani kamoja ndiyo kamefanya tukatimia. Haijalishi hawakuhesabu mtu, utaingia mahali kikao kitaanza. Wewe unadhani hakuna kitu ndani yako. Iko kazi njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Mwaka wa 2020 ukawe mwaka wa heshima kwa ajili yako, ukawe mwaka wa heshima kwa familia yako, ukawe mwaka wa heshima katika ndoa yako, ukawe mwaka wa heshima kwa watoto wako. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele, kwa sababu yeye mwenye kuanzisha kazi iliyo njema ni Mungu mwenyewe. Na ninapozungumza kazi iliyo njema, ninapozungumza mikono, manake hiyo mikono ni sehemu ya kazi iliyo njema katika kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Iwe katika uchumi wako, iwe katika amani ya ndoa yako, iwe katika huduma yako. Naziona zipo huduma ambazo hazitambuliki na mtu yoyote. Umefika mahali umekata tamaa. Nataka nikwambie, Mungu hakuweka huduma hiyo ndani yako kwa bahati mbaya. Anza kuikubali ndani yako, anza kusimama nayo huduma hiyo, na Mungu atakwenda kudhihirika. Na unajua, watu wengi wanapenda kazi iliyo njema mpaka ionekane, ikubalike na watu, ndio uanze kuithamini kazi njema iliyoko ndani yako. Mimi nakumbuka wakati nataka kuwa mchungaji, wakati nimeanza kuapply ndani ya mfumo wa kanisa letu, kwa maana nahitaji, nadhani ndani yangu kuna huduma ya kichungaji, maswali yakawa mengi. Je, umeota ndoto? Umeona maono? Umeshawahi hata kuchunga kondoo tu wa kawaida wa duniani mpaka leo uje uchunge kondoo wa Mungu? Wakati mwingine kuna maswali yanauzi. Nikaulizwa maswali mengi. Alafu baadhi ya watu wenye positions fulani wakasema huyu tukimwangalia kwanza umri wake bado mdogo na hivi na vile, kwa hiyo nadhani huyu kwanza bado. Wacha wakuone bado haujatosha, lakini kwa Mungu wewe umeshatosha katika utukufu wake, umeshatosha katika makusudi yake. Unajua wengine wakainuka wakasema huyu bwana tunaona hapana, huyu hafai kwa huduma hii ya kichungaji. Alafu nikarudi nikamwambia Mungu, sifai, nimepungua wapi?
Mimi nachojua kuna kitu umeweka ndani yangu. Katika saa ya Bwana, Mungu akaja akaninua na nikaja nikawa mchungaji. Sasa wale wale waliosema kwamba huyu mtu hafai kuwa mchungaji, maandiko yanasema waliokukataa, waliosema haufai, watakuja na kusujudu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja na kusujudu mbele zako. Sasa sisi Waanglikana tuna taratibu wa shirika mtakatifu kila asubuhi, kila ibada, kila siku asubuhi. Hata sasa hivi nimeacha pale ibada St. Albans. Kila siku asubuhi na misa, ibada hiyo inakuwa na ushirika mtakatifu. Na tunapopokea ushirika mtakatifu, lazima watu waje wapige magoti. Kama mazingira yako rafiki, napiga magoti alafu nakuja kasisi na kushirikisha mwili na damu ya Kristo vikulinde hata uzima milele. Hasa wale wale waliosema kwamba huyu mtu hafai, maandiko yanasema watapiga magoti mbele zako. Wale waliosema hafai kuwa mchungaji wanakuja kupiga magoti mbele yangu. Mimi walisema sifai, alafu nashika sakramenti na kwenda mbele yao. Hata kama wanapiga magoti sakramenti, imeshikwa na nani? Imebebwa na nani? Alafu ukifika kwenda kushirikisha, nitashirikisha kwingine kote kwa haraka haraka. Nikifika pale naweka pause. Mwili na damu ya Kristo vikulinde, mwili na roho hata uzima wa milele. Anaitikia amen. Hafu moyoni nasema, wewe Mungu ni Ebeneza, ulianzisha kazi njema ndani yangu. Natamani kuona waliokukataa wakipiga magoti mbele zako, natamani kuona wakisujudu. Lakini la kwanza, lazima utambue ipo kazi njema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hakuna aliyejua kwamba Esther iko kazi njema ndani yake, lakini Mungu alijua, nimeweka kazi njema ndani ya Esther. Hata asubuhi hii iko kazi njema ndani yako. Ni kawaida kuweza kujikataa. Labda niseme maneno hayo, najua muda sio rafiki sana, kwa dakika chache kama mbili afu nimalize hapo. Wasomaji wa Biblia, mnafahamu habari za yule mama mjane. Yule mama mjane, mume wake alikopa. Baada ya kukopa, mume mpaka kafa, kashindwa kulipa deni. Kamwacha mjane na deni. Na sio deni tu, kamwacha na mzigo wa ulezi, wa kulea watoto wawili. Yule mama akatoka akaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Akamwambia, tazama, mume wako mtu wa Mungu, mtumishi, amekufa, na wanaonidai wamekuja kuniomba niweze kulipa, na nikikataa watawachukua watoto. Nafanyaje katika mazingira haya? Mimi ni mjane. Na Biblia imezungumza kwamba wajane ni watu wa kusaidiwa. Wajane tusiende kula katika nyumba zao kwa sababu hawana kitu. Lakini maandiko yatufundisha kitu cha ajabu sana katika mazingira hayo. Yeye aliye mjane, tatizo aliloshindwa kulitatua mume wake akiwa hai, yeye analitatua. Ukiwa na Mungu, hata kama mume wako ameondoka, yuko mume wa wajane anayeweza kusimama na wewe akafanya jambo la tofauti katikati yako. Kuna watu wamesinyaa, wanarudi nyuma baada ya kufiwa na wenzi wao, wanadhani they are nothing. Nataka nikwambie, yale yaliyoshindwa kufanyika mume wako akiwa hai, hata sasa Mungu anaweza kufanya. Kama hukujenga akiwa hai, yuko Bwana atakaye kutia nguvu ukaweza kujenga hata kama mume wako hayupo. Fika mahali uone ipo kazi iliyo njema. Elisha akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Yule mama akasemaje? Akasema, sina kitu ila. Ukishasema sina kitu ila, manake sina kitu, hata nilicho nacho hakina thamani yoyote. Nina kichupa tu kidogo cha mafuta. Elisha akamwambia, nenda nyumbani, hako kichupa na kokona ni kachupa, sio kachupa ka kawaida. Lakini pamoja na kwenda nyumbani, anamwambia weka mikono yako sawa sawa, kafanye bidii ya kutafuta vyombo kwa jirani zako na usitafute vichache. Bidii ya yule mama ilipoishia na ndipo muujiza ulipokoma. Kama mnielewa vizuri, kiwango cha vyombo alivyokwenda kutafuta ndicho kiwango cha mafuta aliyopokea. Unataka mwaka 2020 Mungu akuinue, umejiandaa kutafuta vyombo vingapi? Kwa sababu hiyo kazi njema iliyoko ndani yako, hata kama ni ndogo kiasi gani, ina uwezo wa kujaza mapipa, ina uwezo wa kujaza katika kila aina ya viwango. Lakini inategemea mindset yako umeiseti vipi kuanzia leo. Sio kama unanielewa? Inategemea mindset yako umeijenga vipi kuanzia sasa. Yule mama kama alikusanya mapipa 20, kichupa cha mafuta kilikoma katika pipa la 20.
Kama alikusanya mapipa 40, kichupa cha mafuta kilikoma katika pipa la 40. Nataka nikwambie, tunavyoondoka asubuhi ya leo, kaanze kukusanya vyombo na usikusanye vichache, kusanya vya kujaa kwa mwaka 2020. Umuone Mungu akifanyika baraka kwako, umuone Mungu akidhirika kwako. Kama unataka Mungu ainue huduma yako, sogeza mapipa ya kutosha. Kama unataka bariki uchumi wako, sogeza mapipa ya kutosha. Haijalishi umekiangalia kichupa kwa muda mrefu na ukakiona kwamba ni kidogo, nataka nikwambie, Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Iko baraka ndani ya kichupa ambacho kiko ndani yako. Mgeukie jirani yako, muulize, unakifahamu kichupa ulichonacho? Haijalishi ni kidogo kiasi gani. Biblia inasema Mungu aliumba dunia from ex nihilo. Aliumba dunia kutoka katika utupu, kutoka katika ukiwa. Mungu hahitaji mtaji ili akuinue. Aliumba dunia pasipo mtaji, na hata sasa anaendelea kuumba uchumi wetu katikati yetu. Anaendelea kuumba afya zetu. Anaendelea kuumba katika kila aina ya maeneo. Inawezekana ukawa na elimu ndogo, ukaiona ni kama kakichupa tu. Nakwambia elimu hiyo ukiwa na Bwana ni zaidi ya uprofesa, ni zaidi ya udaktari, ni zaidi ya kwa injinia. Sina maana kwamba ninadharau elimu, ninathamini elimu, lakini nataka nikwambie, tukiwa na Mungu baraka zetu zinaongezeka. Mahali padogo tulipo, Mungu anatuinua. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Wewe ni Mungu. Naomba tuimbe wimbo huo, halafu mwambie, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, wanadamu hawezi kuona lilo jema kwako. Na wengi mnataka mpate ujasiri baada ya watu kuona jema ndani yako, wao wenyewe mema ndani yao hawayaoni, hawawezi kuyaona kwako. Hebu mwimbie Mungu. Yeah.